Snow University, John. Buddha, Snow City is new. But then booking young Mumbai. When you're now, bro. I don't really scare him out. Talk with the Kimau. A line up on the left man down. Let's hear. Isa. Konanga Piapo. Konanin. Look up. Aye, come on. Nini ni mbaya mbona hujatoa uniform? Tumefunga mlango. Oh, ni sawa. Acha nimalizie hapa alafu tuende kwa nyumba. Unasikia njaa? Baba unalia? Mami maji ni kwa chupa shule. Kana na kwa kaninyang'anya soda yangu akakunywa. Zepho alikunyang'anya soda. Jamani kijana analeta njia zake hadi kwa mwanafunzi. Nimalize, alafu tuende saa tu kule sapa, sawa? Ulilipa fee yeye nilikupa, mwalimu alisemaje? Akasemaje? Kama next time utarudi. Oye. Acha nikipata nda kupea kesho, umpelekee atakaniambia ni sawa. Acha nimalize tuendelee.